Ndugu waandishi wa habari, naitwa Bele Ponela, kaimu mwenyekiti kanda ya kusini kwa mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara na mjumbe wa kamati kuu Chadema. Awali ya yote, nitoe pole kwa Watanzania kwa mauaji ya kutisha yaliyotokea tarehe 29, 30 na 31 Oktoba 2025. Poleni sana Watanzania wenzangu, hawa watu walikusudia kutuua. They shot to kill. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa ili tujadili mambo machache kuhusu kanda ya kusini kwa maana ya mikoa Ruvuma, Lindi na Mtwara. Ndugu zangu wanahabari, sisi kama kanda ya kusini kwa mikoa hiyo iliyoitaja kwa maana ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, kutokana na aliyotokea tarehe 29, 30 na 31 Oktoba 2025, Chadema kanda ya kusini tumeazimia mambo yafuatayo. Moja, kikao kimeamua kutotambua uchaguzi wa Oktoba 29, 2025 kuwa uchaguzi huo ni batili na matokeo yote yafutwe, kuanzia rais, wabunge na madiwani, na iundwe serikali ya mpito mara moja ili iratibu uchaguzi mpya wa kitaifa kwa uwazi, uadilifu na uangalizi huru wa kimataifa. Azimio la pili, tunatoa maagizo viongozi, wanachama na wafuasi wote wa Chadema kanda ya kusini mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara kutotoa ushirikiano wowote kwa serikali hii ya Lamu. Namba tatu, tunaitaka serikali kulipa fidia kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao na wananchi wote waliopoteza viungo vya mwili, na hayo sio malipo bali ni hatua ya kutambua kuwa serikali ilihusika katika mauaji wa raia wake. Namba nne, tunaunga mkono makundi yote ya kudai haki wakiwemo vijana wa Tanzania Gen Z, viongozi wa dini, wanaharakati na makundi yote ya kijamii yanayopambana juu ya upatikanaji wa katiba mpya ili kuleta suluhu ya kudumu nchini. Namba tano, tunaitaka serikali kuwajibika juu ya mauaji ya Watanzania waliouawa tarehe 29, tarehe 30 na 31 Oktoba 2025. Waziri Mkuu wa Lamu analeta vioja kwenye maisha ya Watanzania. Kusema watu walilipwa ni propaganda za kukwepa uwajibikaji. Acheni porojo. Watanzania tunamtaka aliyetoa amri ya Watanzania wauawe. Namba 6, tunalitaka jeshi la polisi kuacha mara moja kukamata wananchi, tena kwa njia za kuwateka. Wananchi wanaishi kwa hofu, kwa kuhofia kutekwa na kubambikiwa kesi. Hatupo tayari kuishi kwa hofu kwenye nchi yetu. Never, hatupo tayari.